Tuombe. Tunakupa heshima kwa sababu wewe ni Bwana. Umetukusanya hapa siku ya leo ukitaka kutunenea. Tunaomba ufungue nafsi zetu. Ndio ambacho ungetaka tusikie. Na ni ombi la imani katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe. And Merry Christmas. Smile at me. Merry Christmas. Hata kama ni mtoto hata angekuwa only na 4 days, si ndio? Kwa hivyo still newborn. Ningeomba sababu ya mvua kama tunaweza kuja tu mbele. Please. Najua kanisa ndio mahali ambapo kutii kuna kuanga the easiest. Matatu tunaweza ambiwa tukatae. Kwa hivyo watu wakuje mbele tafadhali ndio tuweze kusikizana vizuri. Sio kuwa command, ni kuwa request. Asanteni sana ndio tuweze kusikizana. Na usikalie mahali mtu alikuwa ametoka sababu kulikuwa nyuma already. Si ndio? Ukiketi mahali unasikia kiti ni warm, jua bado uko nyuma. Lakini Salome nitamruhusu sababu namuona na mkanda wa Asha. Na wasalimia tena katika jina la Yesu Kristo. I hope mko salama. Mko poa? Na Yesu amemlinda vizuri. Tunashukuru. Mimi naitwa Faris Kiramba na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Safari yangu na Yesu imekuwa safari mzuri. Kwa sababu nimeona mambo mengi sana akinifanyia. Ameendelea kunifundisha kwamba niendelee kujikataa ndio endelee kuonekana katika maisha yangu. Amen. Na tutaingia straight kwa neno. Katika haya maisha yetu watu wako na limits ama limitations. Limitation ni kama mimi naweza kuwa nimeahidi huyu kijana wangu kitu alafu nikose kutimiza. Wazazi wengi wameshindwa kutimiza mambo waliahidi watoto wao, si ndio? Watoto wengi pia wameshindwa kufanya kitu walikuwa wameahidi wazazi wao. Hata kama ni masomo. Wakati Joy ananiambia atakuwa na A, alafu napata ako na B-, ametimiza ama hajatimiza? Marafiki zetu, saa zingine watu wanatuahidi kitu. Sijui kama hata ushahienda kwa hoteli na unaketi na unakula sababu mtu anakutumia kakitu. Ushaifanya hivyo? Alafu unaanza kazi ya kuchonga nini? Viazi. Ama hata labda kuna mtu amepromisiwa kitu this Christmas na bado hakijakuja. Usikufe moyo, Christmas haijaisha. Lakini point ni kwamba watu sababu ya udhaifu wetu na urahisi wetu huwa tunashindwa kutimiza yale ambayo tumeahidi watu. Mimi nishaahidi mama yangu mambo mengi sana. Lakini najipatanga tu hata nikipenda bado nafanya nini? Nakosa kutimiza. Nimeahidi hata hii kanisa naahidi mambo lakini bado yanafanya nini? Yanakosa kutimia. Na sio mimi tu, hata wewe. Angalia mambo umesema na umekosa kufanya nini? Kutimiza. Sababu watu ni wadhaifu. Na ni vizuri kukua na udhaifu kama mtu. Kwa sababu hatuko complete. Mtu ako na limits. Kama vile chochote kingine kiko na limits. Ukiangalia gari huwa imeandikwa speed limit ile iko huku mwisho. Achema ni gari kubwa imeandikwa ngapi? 280. Ati Elder Robert akiingia bypass akanyange gari yake vizuri itaenda mpaka ifike 280 km/h. Haya. Kuna nini? Kuna gari pia, tutumie mfano wa gari. Inaendanga mpaka gear 5 ama 6. Lakini ukitaka iende gear 10 unless ni lori itaingia. Sababu iko na limit yake. Hata wewe saa hii ukiamua kufungua jicho la tatu utafungua. Kwa nini? Kwa sababu macho ni mawili. Ukisema hii Christmas imekuwa kubwa nitaongeza mdomo mmoja. Mmoja ukule minji, mwingine ukule chapo. Utaweza? Kwa nini? Kwa sababu ya limitations. Na watu wako hivyo. Na tumeumbwa hivyo tukiwa na limitations. Kama leo nimesimama hapa najisikia homa imenikalia, hata nilikuwa na hujajiuliza kama nitaweza kusimama niongee. Sababu ni limitation.
Sababu ugonjwa ningekuwa na magic, ningekuwa nasimama nikiwa na nguvu sana, lakini wakati umefika wa flu, si ni kuendelea tu, alafu flu ikiisha nirudi normal. Sababu mtu ako na nini? Na limitations. Na kuna mifano mingi ambayo inaonyesha mtu akiwa na limitations. Hata Musa mwenyewe wakati alienda, mnakumbuka ile story ya Musa, kichaka kilikuwa kinachomeka, mnakumbuka? Alisema nini wakati alitumwa kwa Farao? Alisema mimi sijui nini kuongea. Hiyo ni limitation ama si limitation? Ni limitation. Sisi wote tuko na hizo limitations. Lakini tukiwa na Mungu huwa anatusaidia wakati wa udhaifu wetu. Pale tumesoma katika Joshua. Hicho kitabu huwa kinanishangaza sana. Sababu unajiuliza jua lilisimama namna gani? Shida yangu na kuanga analytical. Ukiniuliza kitu lazima niangalie hiyo process. Nilikuwa najiuliza jua lilisimama. Rotation ya earth inakuanga 463 meters per second. Revolution ya earth inakuanga 30 kilometers per second. Kama jua lilisimama, ni nini ilisimama? Na mimi najua jua halimove, si ndio? Earth ndio inafanya nini? Najiuliza ni jua lilisimama ama ni earth ilisimama? Alafu najiuliza wakati ilisimama hapo kwa Joshua, ilisimama huku kwingine. Unajua unajiuliza swali, sijua ni moja. Kama imesimama hapo ndio apigane na mwezi ukasimama. Kwingine kulisimama. Na unasikia ilisimama siku mzima. Yaani kama sun iko pale inakwamia hapo. Mpaka washindane. Waliposhindana ndio ilianza kufanya nini? Kutembea. Ni maajabu au sio maajabu? Sababu mtu ako na limitations, lakini Mungu hana nini? Hana limitations. Mungu anaweza fanya kila kitu. Na kuna kitu kinaweza mzuia kufanya kile kitu angetaka kufanya. Hebu tuwekee Job 42 verse 2. Mungu mwenyewe akiamua kufanya kitu anafanya bila limitations zozote. Sababu Mungu ndiye alitengeneza laws. Laws zile tunajua ni kama gani? Niambieni laws za science. Law moja. Sheria moja ya science. Law of gravity. Tunajua law of gravity. Law of gravity husema nini? Ati mtu akienda atarudi. Inasema law ya gravity itasema kila kitu huwa kinarushwa kwenye katikati ya ardhi. Law of gravity huwa inafanya kama magnet. Na huwa inavuta kila kitu wapi? Chini. Na sio Isaac Newton alidiscover. Bado ilikuwa. Vitu vinaanguka tu. Yeye ndiye alifikiria hii ni nini. Hata yule alikuja akadiscover Thomson Falls Nyahururu. Hakukuwa na falls hapo. Akaidiscover hiyo siku. Mungu sababu ameumba hizi vitu vyote, hawezi kuwa anashikiliwa na laws ambazo huwa zina govern ama zinaongoza ulimwengu. Wacha nirudie. Yesu hawezi kuwa anazuiliwa na law of gravity na ni yeye aliitengeneza. Kwa pamoja. Kwa hivyo hiyo law of gravity ni ya kumtii. Yeye ndiye alisema jua liwe linazunguka na hiyo speed nimesema. Lakini hawezi kosa kuongelesha jua na jua likose kumtii kwa sababu hiyo sheria ni yake. Mtu huwa hatengenezi sheria akiwa hapo ndani. Kitambo tulikuwa na shida sana tukiwa watoto. Nani hao wanaongeanga ndani ya radio? Mlikuwa na hiyo shida pia? Hata wengine naona wako na shida. Joel naona bado uko na shida. Watu wanafikiria nani hao wanaongeanga? Na mimi kwa kweli nilifungua radio ya baba yangu. Ndio nijiulize wanaibanga na hizi gitaa zote. Kwani ni wadogo aje? Kwani unapata tu mind imekuwa mind blown. Kwa nini inakuwa mind blown? Sababu hizo vitu huwezi fanya nini? Huwezi accommodate. Na yule mtu alitengeneza radio anakuanga hapo ndani. Sababu mtu ambaye anatengeneza anakuanga nje. Ndio aweze kutengeneza nini? Hiyo kitu. Yule mtu ametengeneza kompyuta anakaanga ndani ya kompyuta. Yule alitengeneza hii microphone anakaa ndani. Akiwa nje anaweza irule.
Na ndio maana Yesu Kristo ilifika siku moja akafufuka tu na akapanda. Kwa sababu gravity si kitu. Hiyo ni sheria ya duniani na yeye ameshinda hizo sheria. I know you can do anything and no one can stop you. Amen. Ati najua unaweza fanya chochote na kila kitu na hakuna mtu anaweza fanya nini? Kukusimamisha. Ndio maana jua likasimama. Kuna wakati mwingine katika Numbers 20 ambapo Waisraeli walikuwa wamepata kiu sana. Kunaitwa Meriba. Wakaambia Musa, kwa nini ulitutoa Misri? Mahali tulikuwa tunakula watermelon na garlic. Unajua mimi hiyo combination ya chakula sijaelewa. Hati niende kwa nyumba nipate Mama Joy, kile amepika kama sapa ni watermelon na nini? Na garlic na cucumber. Hata sijui kama nitaanza kukulia north ama south. Haya, mtasema labda walikuwa na diet. Lakini for sure watermelon na garlic. Mnajua vile garlic inakuanga kali? Hata ukikula wiki mbili utakuwa unanuka nini? Najua kuna wakati tukiwa youth ndio mambo ya garlic yalikuwa yameshika. Robert tunakumbuka. Hata ukija kwa church ulikuwa unakujanga na garlic kama iko kwa mdomo. Sababu iko na multiple health benefits. Lakini huyo mtu mpaka next week, sema next week, bado ananuka nini? Sasa wakasema wako na kiu sana hawa Waisraeli. Wakaomba Mungu, wakaongea na Musa wakakomplain. Naye Mungu akamwambia Musa, enda uongee na hili jiwe, maji yatatoka. Lakini Musa kwa sababu ya hasira zake aligonga hiyo jiwe, alikuwa amekatazwa akagonga mara 2. Lakini Mungu ni mwaminifu. Anajua unyonge wetu. Bado alitoa nini? Alitoa maji. Sasa niwaulize, jiwe linaweza toa maji namna gani? Niambieni tu. Ati tugonge hapa alafu paanze kutoka mto. Inawezekana kweli? Inawezekana? Kwa sababu mtu ako na nini? Na limitations. Lakini Mungu akiamua kufanya, yeye hufanya mambo ambayo hayaeleweki na mtu. Hata tukienda Joshua, pale walizunguka Jericho. Walizunguka Jericho siku ngapi? Walizunguka Jericho siku ngapi? Siku ngapi? Siku 7. Kila siku walikuwa wanazunguka mara moja. Lakini siku ya mwisho wakazunguka mara 7. Hebu niambieni, hiyo shout kubwa inaweza bomoa ukuta? Sauti ya mtu inaweza bomoa ukuta? Haiwezi, kwa sababu mtu ako na limitations. Hata sisi tukiambiwa na chairman tuzunguke hii kanisa sasa, tukishout, hata hii uzuri ni ya mabati. Niambieni kama hata dirisha inaweza shuka. Si tutaenda kama hatuwezi ongea sababu ya kushout. Lakini huu ulikuwa ukuta fortified. Ukuta fortified ulikuwa hivi. Haukuwa unajengwa kama zile kuta tunajua, kuta moja. Ulikuwa unajengwa kama row 6. Unaangalia ukuta 1 row ama 1 column, another column, another column, another column, another column. Kwa hivyo ulikuwa ukuta mkubwa na juu kulikuwa kunawekwa barabara. Ndio watu walinzi wao wakizunguka juu wakiangalia kama kuna maadui wanafanya nini? Wanakuja. Lakini sauti ilibomoa ukuta wa Jericho. Kwa nini ilibomoa? Kwa sababu mtu ako na limitations. Lakini Mungu hana nini? Hana limitations. Ukienda Chronicles hata 2 Chronicles 20, pale Jehoshaphat, mnajua historia ya Jehoshaphat? Yule alipatwa na maadui. Yeye akasema, Mungu, mimi nitakutrust tu wewe. Maadui nchi 3 walikuwa wameshikana, wakasema watamaliza Israeli. Example ni kama Uganda na Ethiopia na Sudan zishikane, ziseme kwamba zinakuja kupiga nini? Kupiga Kenya. Lakini niseme our president ama our former president. Our former president aseme ama our president aseme kwamba sisi tunamtegemea nani? Mungu. Mnabii akasema mtapata ushindi. Na huu ushindi mtapata utakuwa hivi. Nyinyi mtazunguka
na watu mkiimba mkisema, na Mungu asifiwe sana, sababu neema zake ni za milele. Wakati walianza kusema hivyo, wale maadui wakiwa wameshikana, Uganda ikasema, na nyinyi Sudan kuna wakati mlitukosea. Unasikia? Alafu Uganda wakafanya nini? Wakachinja wa Sudan. Alafu Biblia inasema, and they helped slaughtering each other. Sababu ushindi, Jehoshaphat hakuwa na ushindi, ako na limitation, lakini Mungu akikuja hakuna nini? Hakuna limitation. Story tunajua vizuri ya kupita Red Sea, sio? Tunaijua. Musa alifanya nini? Aliinua ile bakora, alafu njia ikafanya nini? Ikapatikana na watu wakapita. Acha nikwambie, hata kama Musa angeenda na miti yote ya Mount Kenya, ama wewe uende hata saa hii ukienda kwenu Ushago, kama kuna mto, utafute miti mingi, uanze kusema I command you to part in Jesus name, utakuja hapa umesweat na hakuna kitu kitakuwa kimefanya nini? Kimefanyika. Lakini zile nguvu za Mungu zilikuwa zimeaccompany Musa, na zilikuwa zimeaccompany kile kijiti, zilifanya maajabu. Kwa nini? Maji humsikia. Unajua Mungu huwa anasikiwa na vile vitu ambavyo havitusikii. Katika Biblia kuna wakati kulikuwa na dhoruba kubwa, wakati Yesu alikuwa amelala. Mnakumbuka? Alafu alisema nini? Be calm. Masikio ya upepo yanamsikia Mungu. Amen. Masikio ya dhoruba yanamsikia nani? Mungu. Alikuwa anakuja, kunaanza kukua na lightnings, sababu masikio ya lightnings huwa yanamsikia nini? Yanamsikia Mungu. Mungu huzikizwa, na Biblia inasema he calls those things that are not as if they were. Anaongeleshanga vitu havisikii kama vinafanya nini? Nasikia. Ndio Yesu alikuwa anasema fufuka, anashika mtu mkono, mtu anafanya nini? Sababu hata masikio ya maiti huwa yanamsikia Mwenyezi Mungu. Angalieni wakati wa maji ya Cana of Galilee, maji yalimsikiza nani? Mungu. Sababu yeye hana hizo limitations. Yeye hakuna kitu kinaweza msimamisha. Hata wakati Hezekiah, mnajua hii story ya Hezekiah sana. Yule alisema Mungu akumbuke tu kitu kamoja. Si Miriam hiyo? Si unaombanga na hiyo? Kumbuka kitu kamoja mimi nimefanya, unibariki. Hata mimi, unajua nakumbukanga kusema hivyo. Isaiah alienda kwa Hezekiah akamwambia kwamba Mungu amesema atayarishe nyumba yake kwa sababu kifo kinafanya nini? Kinakaribia. Lakini Hezekiah alienda, alikuwa mgonjwa, alienda akalala. Biblia inasema kuwa alienda kwa kitanda akalala kama ameface wall. Akaambia Mungu, kumbuka kitu kamoja tu nimefanya, unikumbuke. Na Mungu akamuongeza 15 years. Haya, alimwambia ndio ikuwe ishara ya kwamba nitakuongeza 15 years. Hapa kwa staircase shadow itarudi nyuma. Sasa tuende kwa science. Ni nini narudisha shadow nyuma? Ni jua linaenda reverse. Ni nyumba imeanza kuzunguka na reverse. Niambieni, lakini iliruka 8 steps backward. Kusema kwamba shadow ilikuwa imefika pale. Mnajua mambo ya shadow, si ndio? Kwamba nikisimama hapa alafu jua likuwe pale, ni wapi jua linakuanga? Huko jioni. Kama vile linaenda kuwa chini, linaendelea kuteremka, ndio kivuli changu kinafanya nini? Narefuka. Sasa angalieni, akasema hii ndio ishara yangu. Unaona hiyo shadow iko huko, itarudi nyuma 8 steps. Sasa uniambie, ni earth ilibadilisha gear, ikaanza kurudi na reverse, ndio kivuli kifanya nini? Unajua ni vizuri, it's important wakati unasikia hili neno la Mungu, ni vizuri ku let your mind think, ndio uone huu ukubwa wa Mungu. Na ukiona huu ukubwa utaweza kumwamini, kwa sababu hakuna kitu kinamsimamishanga. Akikwambia atakubariki, atakubariki. Na wache kusema ati ubarikiwe maadui waone. Mungu hana story na maadui wako.
Kwa nini uko na maadui na umeambiwa ukuwe na upendo na watu wote? Hizo song asante Gathoni hamjahi imba hizo songs. Atiombea nani? Ombea adui yako aishi siku mingi. Ndio wakati unabarikiwa ajionee na nini? Na macho. Ombea huyo adui yangu na yeye abarikiwe uone. Vile Mungu anabariki hata maadui. Wachaneni na maadui. Story ya Mungu ni yako na wewe. Sasa ukiomba maadui waishi siku mingi, unaombea marafiki wakufe haraka. Wajua kuna kitu kinaitwa deductive reasoning. Huwa kinasema nikikuta mtu wa kwanza anaitwa Miriam nione ni lady, niende tena nione Miriam nione ni lady, alafu nikute jamaa aniambia anaitwa Miriam, nitasema nini? Nitasema Miriam ni nini? Tuko pamoja? Ukikutana na mimi usikie naitwa Maina na mimi ni man, alafu tukutane na mtu mwingine anaitwa Maina ni man, alafu kutane na another lady umuulize unaitwa aje, akwambie naitwa Maina, utamwambia aje? Ati Maina ni jina la? Hiyo kwa psychology huwa inaitwa deductive reasoning. Kama jua linatokanga east on Monday, litoke east on Tuesday, alafu litoke north on Wednesday, ndio utajua watu wanajua nini? Kuomba. Sababu watajua dunia inafanya nini? Inaisha kwa sababu ya kile kitu we are used to. Hiyo ndio inaitwa deductive reasoning. So kama unaombea marafiki maadui wakae siku mingi, in other words unaongea marafiki wakufe haraka. Wale watu unataka waone ni maadui ndio wanafaa waone baraka zako. Biblia inasema kwamba live with peace with all men and pursue holiness without which no one will see God. Hebrews 12. Ati kaeni na amani na kila mtu na mtafute utakatifu, sababu bila utakatifu hakuna mtu atafanya nini? Atamuona Mungu. That is what we are supposed to be pursuing. Hiyo ndio kitu tunafaa tuwe tukifuatilia. Lakini wapendwa, kitu tunahitaji kufanya ni learn to trust. Learn to trust in God. Na hiyo ndio message yangu. Tunaingia mwaka mpya. Watu watashout, naonanga watoto wangu wanasherehekea hata wanatoka na sufuria wakigonga kwa sababu ni New Year, tunaangalia hizo fireworks. Alafu unaona January 3 watu wanaomba mwaka ufanye nini? Wishe. Na bado uko na 364 days to go. The days are the same. The difference between 31st December 2025 and 1st January 2026 is just a second. 11:59 to 12. But kile tunafaa tu focus nacho ni kumtegemea Mungu. Mimi najua kabisa kwamba niko na limitations mingi, lakini najua nikiwa na Mungu atanishindania. Musa aliseparate maji kwa sababu ya kijiti alikuwa amebeba kiko na grace ya Mungu. Musa alipata maji kwa sababu ya kijiti alikuwa ameshika kiko na grace ya Mungu. Sababu when grace comes, everything else changes. Na kitu ambacho tunafaa tuingie nacho in the new year, rather to the new year, ni grace ya Mungu. Kwa sababu sheria zote, kuna sheria zinasema huu ugonjwa hauponangwi, lakini Mungu ako above that law. Amen. Kwa sababu yeye ni mponyaji. Kuna watu wanasema kwamba ukifika hapo hata hauwezi rudi nyuma. Haya, hiyo ni sheria ya dunia. Mungu anaweza badilisha kwa sababu hafuati na hakui controlled na sheria za dunia. Kwa hivyo ni vizuri kama Wakristo tuishi kama watu ambao wanajua huyu Mungu ni nani. Nimekuwa nikijaribu kujifundisha sana especially miezi kama 3 hivi. Nimejaribu kujifundisha kuona the positive, not the negative. I was even telling Mama Joy kwamba ninajaribu kuangalia the good and then I see the bad looking small. When I was praying here, na vile nasikia mwili
Nimesema ni siku ngapi nimekuja hapa KCC bila kusikia mahali kuna uma? Ndizo nyingi ama ndizo chache? Kwa hivyo nitafocus on the good. Wakati sina cha kukula, katika mwaka mmoja wa 360 what? Ati mwaka ni 300 and who? Niambieni wana youth 300 and? Ni ndio umetoka shule miles. Mwaka ni 3 who? Ati 365. Wachana na hiyo ya kuota. Sababu hiyo ikifika kuota 4 inakuwa February 29 ina balance, si ndio? Kuota 4 inakuwa full day, sasa inakuwa leap year, si ndio? So ina year, wakati unapata njaa, ndizo siku mingi ama ndizo chache? So look at the good. Wakati umekaa na machozi, siku za machozi ni chache ama ndizo nyingi? Focus on the good. Siku za kupatwa na jam mpaka unachelewa, lakini hii si hii jam ya kupatwa ukiwa kwa kitanda. Nasema jam ya barabara. Unajua kuna watu wanaekeleanga jam na already iko wapi? Kwa kitanda. Siku za kuchelewa na siku za kufika mapema ni gani mingi? Sababu ya jam, sio hiyo jam nyingine. So what you are saying is that angalieni mazuri. Hata wakati mwaka mpya unakuja, hata wakati mwaka mzee, kama hiyo ni Kiswahili, unaisha, is good to pause. Sema pause. Sema unakumbuka zile kaseti za kitambo? Zile zilikuwa na buttons. Kuna watu hawezi jua hizi vitu. Lakini kitambo kulikuwa na radio cassettes zilikuwa zinaitwa Panasonic. Zilikuwa na button ngapi? 6. Kuna moja ilikuwa inaitwa play. Na ilikuwa na kamoja inaacha ka red kanaitwa record. Si ndio? Kuna ilikuwa inasema forward, kuna ya rewind, kuna ya stop, na kuna moja ilikuwa mwisho inaitwa pause. Pause ikikuja, vile ulikuwa unafanya ukishafinya pause, inasimamia pale ilikuwa. Unpause. Sasa ndio Julia Lucy anaendelea. Acha niweke waje. Joy kuja usaidie pastor. Sasa what was happening? Nikumbusheni song moja ya Julia Lucy. Gai wakwa ni mwega ni aduti. Ukifinya inafika hapo, si ndio? Ukiunpause ndio inasema rekwa ngoma. Now what you need to do in this life ni kitu kinaitwa pausing. Sema pausing. Press that button. Asante. Press that button inaitwa pause. Wacha kuangalia mambo ya mbele, wacha kuangalia mambo ya nyuma, angalia vile Mungu amekuwa mwaminifu kwako. That is the pause button we are talking about. Na tukikuwa na hiyo practice ya kuona uzuri na wema wa Mungu katika maisha yetu, haya mengine yote yatakuwa kidogo. Tuliongozwa na Romans 8:32. Ilisema kwamba kama alitupatia Kristo hizi vitu, acha ni paraphrase. Kama alitupatia Kristo akufe kwa ajili yetu, hizi vitu vingine zote ni rahisi. That's what the Bible means. Hebu tuwekee kindly Romans 8:32. Okay. Hebu weka kizungu kindly. Kama uko na NKJV. Sawa, hata hii ni nzuri. He who did not spare his own son, but delivered him up for us all, how shall he not with him also freely give us what? All things. Kama hakumspare mtoto wake, to paraphrase, hizi zingine zote anaweza kukupatia for free. Sababu ile kitu alitoa ilikuwa the most expensive for him. Kama hiyo anaweza toa, hizi zingine pamoja na Yesu anaendelea kufanya nini? Kukupatia. Kwa sababu huo ndio upendo tuko nao. Kitu cha mwisho nataka tukumbuke ni kwamba wakati Mungu amekwambia kitu, sio request. Wakati anakuambia obey me, sio request. God does not request. Anything that comes from the Lord
is a command. And what are you supposed to do when you get a command? You must obey it. Naye Bwana, yeye ndiye atakaye kufanya nini? Kutangulia. Atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope. Na ufanye nini? Na usifadhaike. What I want to tell you, hizi line mbili za mwisho is not a request, is a command. Do not fear, do not be frightened. That's a command. Hiyo ni nini? Ni amri. Unaona vile anatuambia thou shalt not kill. Na wekea commandment ingine. Thou shalt not fear. Thou shalt not get frightened. Why? Because the Lord is going with you and he is ahead of you. Amesema kwamba atakufanya nini? Tuwekee kizungu tena. Nisome the second part of the sentence. He will be with you. He will not leave you nor forsake you. I have read the Bible many times, but I've never seen such a promise. When he tells you that he will, in fact, kuna Bible version moja, sijui kama ni NIV, inasema he will never leave you. Never ni kumaanisha forever. He will never leave you. Yes, ndio hiyo. He will never leave you nor forsake you. At never, what does never mean? What is never? It will forever be. When he says that I will never leave you, that means that he has already committed himself. Anasema kwamba sitawahi kuacha na hii ni guarantee nimekupea. Alafu anasema I'll never forsake you. Unajua forsake ni nini? Forsake ni kuachiliwa. Mungu ana promise kwamba hata kuachilia. Kuna promise nyingine inakaa hivyo. Alafu anakuambia because of this, do not be afraid and do not be discouraged. And I repeat, this is not a request. This is a what? A commandment. So, my friends, when we go home today, tukumbuke kwamba being afraid and being discouraged huko ni kukosa kutii amri ya nani? Ya Mungu. Kuwa afraid sababu ya mambo yale ya unayapata and being discouraged about your life ni the same as killing someone, stealing from someone and not loving the Lord your God with all your heart. Sababu hii ni Biblia inasema, because I'm with you, you should never be afraid or discouraged. Amen. Lord, we thank you. Thank you because of your word. It is living and powerful. It is sharper than any two-edged sword. It is able to talk to the spirits of our souls. And we pray this morning, Lord, that you may cover us with your goodness and your love. You have promised that you're with us and you will go with us. You've also promised that you'll never leave us and you'll never forsake us. And today you command us not to be afraid and not to be frightened. Help us. We have limitations. And there are these moments where we find ourselves discouraged and frightened. Give us your strength. Give us your Holy Spirit so that we can please you by obeying your commands. Pray this in Jesus' name. Amen. God bless you.